Uza shamba hata uza shamba suka taka sehemu tu shiberi sasa mwenye labda yeye watoto wake watoto gani bongo yake viwili ndo kwanza hata usikumbushe hapa napo njana nayo inatuma basi we ndo hivi sasa tufanye barabarani yani hivi nakaraka viazi watu wake alafu ajoni ojo kuna mwanana mwingine haya sana ana pesa yanifuata afu ajoni yani kutii barabara nauza viazi mashaka na vile nimepost picha nzuri nzuri kwa Facebook ana mimi huyu alafu tuuza viazi uza nazi basi watu wanajua mimi naishi huko nyani kumbe akija una hiyo Mchicha? Mimi kwa staili yangu kauza mchicha. Haya mchicha mimi. Ndio unapa mimi mwanzo kwa ndugu wa busy. Facebook unatafuta basi. Nitapata. Tu watu hao wanaona wanatutongoza. Pada hata tutu yasho kisi pesa zitakuja simu alafu mwanzo ile jamaa mwenyewe anifuata ana pesa afu yajifanya kitu gani ule tumebia huo tayari tuanze na huo alafu ana pesa na simu kubwa alafu si simu moja ana simu karibia tatu huyo ana pesa huyo ana pesa hasa kibaya kwanza ya pili ya tatu nakwambia tajiri gogol njoo bro njoo na kiti chako bwana Very Wana chini utambakishia bro, utambakishia boxa peke yake.
Baba una nini?
Halo bro, nimeingiliana lile dude, nimeingiliana. Chukua jipanga tayari. Wewe chukua position, sasa laje hilo mtu lina pesa. Ngoja kwanza nitumie kwa M-Pesa. Alafu tufanye ule mchongo, sawa? Fresh. Oh,
Nifate wewe. Eh bro, umeweza baba. Umeweza. Unaona mambo? Ni wapi na isa? Ah, tuenda danka leo. Unalote. Kale wewe. Kablisho hii Hizi ndo za muhimu. Haya. Kila mtu shikisho chake hapo. Nakwambia wewe. Eh, nikipiga biashara. Naingiza ngapi? Samsung kama 1000, 1000. Eh, ukienda dukani unapata ngapi? Hii ni kama umetabanga tu 10000. Si hujaichokea 10000. Ngali ama vipi? Check sheni. Mimi kuza hii, mimi hii hapa, nitakuwa hii hapa. Tafu nini cheki? Nini itadunga hii minyama minyama hii. Kama vipi, tafuta chukulia chukulia hii. Na mtu wana rafu. Wee, nakwambia, dakika mbili tumetengeneza. Yes, mimi nawaganyia, nani nawaganyia pesa fresh. Fresh. Hey! Fresh. Tulia. Rogani wewe, rogani.
Ameiba.